Where are you pingu? Ipa pingu hapo. Ipa pingu, you guard naweza kaa. Move. Just go. Bro, move. Acha upusi hapa. Ukuje kuleta yani kitu ngumu hapa. This is a government business. Bro, move. Simple, move. Yes. Listen. And you're here. Na record. Na record. Move, please, move. Yes. Inachukuliwa.